waiter anaanza kuhepa. Sasa mimi nikasho waiter. Usilenge madhe. Ah, ajua kivipi tena. Anajua mnyango yake manzi. Usilenge. Usilenge pia padre. Nani ameachilia? Hiyo padre na kani. Wala wala, my baby na mabwana. This is your chief chef cooking. Today I'm frying mnyamboya. Today you'll be farting at a magnitude of 30,000 farts per second. So put your noses on and breathe with sight. Ati niko pub nimekaa na madhangu na jamaa na sabia tu madhangu vitu ajabu samosa na manjiva omena na managu. Ubaya mami ya kulanga bila adabu. Lakini mi utoa stress na juice yangu na sip na sight na imu ya tumitamu. Hii basi ni story ya mamu wangu. Staki magazeti ziaribu homie yangu. Nimekana ka family kangu na mbuyu. Tuna order tukidishi jovi udu. Na tulikuwa tuna sweat tu kama maji. Mawaita wakakam kudushi ojo ni azirati. Zaza waze muda dulia. Mzuzi bole bole magazo mawatavodea. Saizo mina wish tu angeponea. Madhe ya kawachilia na kaongezea. Usilenge madhe. Iyo mnyambo yake inate. Wase ni vile madhe. Ye hukula dishi yoyo te. Usilenge fadhe. Chuya jasho yake inate. Manze ni vile fadhe. Hajalipa maji tanguika twe. Sasa misi penangi kukana mbuyu. Lakini pia kukaza huwa muhimu. Isitoshe uji kuna place saibu. Kashindo kwa nifadhe jo ana masimu. Ati hey daddy toka kwa line. Usitufanye tukuchuje one time. Fadhe ni fadhe nani mstafi. Wacha buda jioge awe mstafi. Sia kuna time ya kushine sangapi. Uvivu uleta sifa. Kanisa ndugu haiwezi isha. Kabla pasi hajanyita. Pasta naomba kiwa jo anatuona lakini tumejificha biblia tumeisoma. Anasikia ruma madheni mnoma. Jamaka karibia madhe akaichoma. Usilete madhe. Kwanza kwa chachi yangu brade. Fadhe ni pepo manze. Yesi mfuasi wangu sande eh? Usilete fadhe. Kwanza kwa chachi yangu brade. Madhe ni pepo manze. Yesi mfuasi wangu sande eh? Usilenge madhe. Iyo mnyambo yake inate. Wase ni vile madhe. Ye hukula dishi yoyo te. Usilenge fadhe. Chuya jasho yake inate. Manze ni vile fadhe. Hajalipa maji tanguika twe. Yeah. This is your chief chef once again eating. I do hope the scent here has been a pleasant one. Please feel free to drop one once a day on Mnyambo Air.